Wase, good afternoon to you, mahali popote huko. This is another day. Niko na DJ wa nguvu kwenye studio leo. And remember that today we are live. So, kama uko pale, this is Shaina FM 93.4. Ukiwa Nairobi, it's 106.7. Ukiwa Bungoma, Webuye, Western Nyanza yote, it's 103.6. And today, tunaenda kuongelea topic flani. Lakini pia leo niko na DJ mzito wako kwa studio. His name is DJ May. DJ May, mambo vipi? Niko fresh bro. DJ May 254 tuko naye hapa. Mambo vipi? Niko poa. Lazima ongeze 254 bwana. Niko Mkenya. leo jana by the way umekuwa wapi May? Jana ilikuwa ni Sandro. Jana ilikuwa kijani, sikuwa nataka magasiriko mimi bwana na nasma ngombe za Valentino. Na jana hujafanya mambo kwa hii place unakuaga na events. So, kidogo jana ilikuwa mapumziko, mzee pia kupumzika muhimu sana. Na kuna issue hapa hivi inatokea. Ushi gani bosi yangu? Kuna issue maboy tunalia manze. Aje tena. Men are really crying about the story ya kukula fair. Mwai kula fair. Nana mekula fea, mwanaume mwadema mekula fea. Buda, ukitumua fea, ukitumua fea ikulwa, yote ni maendeleo. Pia ukitumiwa kula, pia yote kwa sawa tu. Pia uwe pia ukitumiwa fea uneza kula. Sisema na hezo lakini, fea ukulwa. So wase, we want to hear from you on our social media platform. You can reach us on Facebook, Twitter, and on our SMS platform 2267. Tuambie, unafikiria aje about this issue ya madem ya kukula fair. Then tuko na issue ingine hapo maboy, tunalalamika hii story, unatumia dem pesa, kuji. What do you think, manze? Post your request, post your anything. My MC, pale kwenye. My MC, I think it's high time, msisi maboy. Kwa kutuma boda, kutuma wasini kama mbomu. Kwa sababu pia hizo maani ni makabs. Yes. Unaweza tuma alafu tena mtu akaba kugeukie. Kaba zikachukua mtu ambaye anatambua vizuri, chukua hata msaba bora ambaye ni jirani pale. Pia kwa kile alikuwa chukua kidendesi ya kuletea mlipe bwana. Sasa tusikie venye mafans wanasema pale nje. Yes sir. Post anything on our Instagram page, in Facebook, Twitter and also on our SMS line to 2446. I said this is a SFM. And today pia tuko na mziki kubwa kubwa. Ndio tunaingia sasa studio na nitaka tuhakishe studio niko na DJ mzito anaitwa DJ May. May. Yes, wasa unaweza kupata wapi kwa platform? Yako ni simple, mimi naitwa DJ May 254 pale hivyo IG. Ninge pale YouTube pia ni DJ May 254. Pale Facebook ni DJ May of this stroke ama kwa mabara nasema DJ May 254 pale FB, alafu pale Snapchat pia hivyo hivyo, the same name too. Yeah. Twitter ni hivyo hivyo pia. Na ma DJ wanapenda kujichota. Anyway, so my fans pia, me, you can find me on Facebook, Instagram and Twitter as MC Rigante. And today we are going to start off with tunaanza na gani? Tunaanza na ngoma gani? Pige ma dance or look dog dog after all, changa kinyumbani nyumbani, hapi nakuwa ni smart, nakuwa ni fresh pia tena. So, jivisi ufanya tena? Yes, tufanya ni kama leo ni Friday. A good afternoon to you. 5-4. DJ May 254. Ndio tunaanza. Remember that I post your SMS on our SMS platform, on our Twitter, Instagram and Facebook. Na pia you can call us live on 0722776618. That is 0722776618. I'm not sure.
let you go. You tap me off in a popcorn. Oh, and I know that you love me. I could bring that song. Anona ma SMS zinaingia. Report on SMS platforms. Whatever me no give up. Oh, I.